Sababu hizo fanya ligi kutoanza kwa wakati na tarehe husika ambayo ilikuwa tarehe 29 mwezi wa pili ni swala kwanza ilikuwa vilabu vyote vilikuwa vijakamilisha au kulipa ada za ushiriki. Mpaka sasa hatuna mdhamini. Kwa hiyo tunategemea viingilio pamoja na ada zote za vilabu ndio vitakapoendesha ligi ya RBA. Sasa mpaka kufika tarehe 28 ni kilabu kimoja tu ambacho ni DTB kilikuwa kishakamilisha vigezo vyote vya kuanza ligi na vilabu vingine vilikuwa bado havijakamilisha. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu tukaamua kusogeza wiki moja mbele ili vilabu viweze kulipa na kuwasitizia ili ligi ianze tarehe 7. Sababu ya pili ilikuwa ni wachezaji, baadhi ya wachezaji walikuwa wamesajiliwa huku na huku huko kwa mgongano wa wachezaji, kwa na hilo nalo tulitoa hii wiki moja ili maliziano ya mchezaji baina ya timu na timu waliziane ili waweze kukubaliana ili mchezaji aweze kucheza upande mmoja. Nyingine ilikuwa ni usajili pia. Vilabu vingi vilikuwa vijakamisha usajili na sababu kubwa ilikuwa kati timu ya Don Bosco Young Stars ambayo baada Savio nani Tanzania Prison kujitoa ikabidi sasa tuingize timu ya Young Stars. Na kwa kuwa Young Stars walikuwa bado hawajafanya usajili na wachezaji wao wengi walikuwa kwisha sajiliwa timu ya Savio, ikabidi tutoe mpaka tarehe 15 timu ya Savio Young Stars kuweza kupata usajili na kuwatoa wachezaji fulani ambao kwa wamesajili kutoka timu ya Savio ili waweze kuwachukua wale. Kwa hiyo tukatoa pia wiki moja ili tuanze 7. Na mpaka sasa hivi tunapoongea hivi tunathibitisha kwamba ligi itaanza rasmi kesho tarehe 7 mwezi wa 3. Kwa maana asilimia kubwa ya vilabu vimeshakamilisha ada na kama vijakamilisha ada vimetoa ada asilimia 50 na ile iliyobaki wameweza kujikomiti kwa kuandika barua kwamba kwa mfano klabu fulani tunatoa ada nusu, ile nyingine tutakuja kumalizia siku fulani. Ila asitaruhusu klabu yoyote kuanza ligi hata kabla hajatoa hata senti tano. Lazima utoe angalau nusu ya kile kinachodaiwa ili uanze ligi. Kwa asilimia kubwa vilabu vingi vimetoa. Katika vilabu 16 asilimia kubwa kama vilabu 10 mpaka 12 vimekamilisha ada na vingine vibaki vimetoa nusu. Masuala ya usajili sasa hivi tushalimaliza. Wachezaji waliokuwa na migongano kuvutana huku na huku wameweza kukamilisha. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande sala la wachezaji halina tatizo kubwa, ni kusubiri tu transfer za wachezaji waliocheza ligi ya nje, waliocheza mwaka jana ligi ya nje, ndio hivyo ndio tunasubiri vibali vyao vya kuruhusu waweze kucheza ligi ya Tanzania Bara. Huwezi kukubali kuanza kucheza huku huwezi kujua kwamba kule ana mkataba gani. Labda bara na mkataba na vilabu na kilabu cha nje. Kwa hicho nacho tutasimamia sana hilo kwa wachezaji waliocheza ligi tofauti na ligi ya RBA mwaka jana. Kwa sababu mpaka saizi bado tunaendelea kukusanya, huwezi kusema kwamba tunafungu bajeti nzima ya ligi ya milioni 5,700,000 kwa mzunguko wa kwanza. Sasa hatuwezi kusema kwamba tunawakabidhi bado tumezipata zote mkononi, ila zile ambazo tumezipata kwa mfano labda hela za mwezi mzima, yani wiki 4 za mwanzo, kwa maana tunaosa Jumapili, tunaosa Jumatatu, wiki 4 tunaweza kuwakabidhi kutumia gharama nyingine kama gharama za uwanja, vifaa, umeme endapo jeneza ikikatika nini hivyo tutukava. Lakini kwa mpaka saizi siwezi kusema kwamba tumewakabidhi baada fungu fulani, hapana. Na bajeti ipo, na bajeti ya mwezi mzima ipo, ya wiki mbili ipo, ya wiki moja ipo, hali ya miezi miwili. Lakini mpaka saizi ninapoongea hivi tuna uhakika wa kulipa waamuzi kwa awali kwa muda wa mwezi mmoja ambao tunaweza tukakabidhi kesho pesa yao.